we are here to support the community. Na baada ya kupata tiketi na kupandishwa daraja kushiriki ligi ya daraja la pili hapa nchini NSL kwa wanawake, miamba wa soka kinadada kaunti ya Uasin-Gishu Eldoret Falcons na wenzao Gene Queens sasa wanadai kuwa hofu yao inawakumba ni ukosefu wa ufadhili. Vupusa hao wanaitaka serikali ya kaunti ya Uasin-Gishu kuhakikisha kuwa soka ya kinadada inapigwa jeki kama ilivyo kwa wanariadha ili kusaidia kukuza talanta sehemu za mashinani. Men, sana, at least pia waangalie side yetu, like, basically wamebase kwa athletes sana and like footballers as ladies. Next, tunacheza NSL, na tutajikaza pia NSL, at least tufike hapo juu tucheze prim. Tunawork hard, tunaenda kuwork hard, kitu imenifanya nika underperform kidogo ni lack of enough players, yenye sijakuwa na enough players. Wengine natumia students of University of Eldoret, but next season itabidi nime recruit a good number of players though so that I can perform in the league. Major challenges ni vile FKF haikuwa na enough financial muscle, so hatujakuwa na pesa ya kuenda games, huwa tuna struggle sana. So kuenda game tuna inabidi tumechanga from well wishers, but God willing tutapata sponsor ama FKF itaingilia ndani, tuone vile tuna capture next season. Na kocha wa klabu ya Arsenal Mikel Arteta amefunguka kwa kudai kuwa matu